Firdaus Media. The world, world is watching. Ndugu zangu nimesema tunayeni mheshimiwa yetu kiongozi chetu ambaye kwa muda mrefu takriban miaka mitano na kwanza tunaomba Tanzania tunamwambia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akhadha mwaka uliopita mheshimiwa Ustadh Maalim alipokea hotuba yake alitokea mbele ya haki tunamwomba Allah mrehemu na wasijishwe subira familia yake na wachana pia natupa fursa hii kuwashukuru wale wote ambao kwa sababu ni mwezi wa Mwalimu Shehe wetu kuja kutukamsha kwa dawa na chakula kilichokuwa safi nacho kwa ajili ya sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo bila kupoteza muda nikukaribisha mshiriki wa Sheikh Ustadh Maalim Ahmad aje kwa mahawara. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين إلهي بك أستجير ومن يجير سواك ارحم ضعيفا يحتمي بحماك إلهي قد أذنبت فاغفر زلتي أنت المجيب لكل من ناداك مرة nyingi napokuja Burundi ikram nayopata huwa inaniacha hairan na nichanganya kwa sababu mnamkarimu mgeni ukarimu wa hali ya juu na mtu anayejua maana ya ukarimu anapokirimiwa kama hivyo anakuwa anashindwa la kusema na kwa speechless warabu anasema idha anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada ukimkirimu sana mtu anayejua ukirimu unamfanya kama mtumwa wako unakuwa unamiliki kila wakati anatafuta njia ya kukulipa ukarimu wako na yeye ukimkirimu limbukeni unasema wajinga ndio waliwao mimi si walimbukeni mimi najua faida ya ukarimu najua heshima na walimu wetu wametusomesha hususan napokuwa mbele yenu na mbele ya ulama kutoka Azhar Azhar alladhi kana wa la yazalu qiblat alislam walmuslimina fi talab alilm na biduni mujamala yani sio kuwa paka mafuta kwa sababu wenyewe wapo kama vile Makka ndo kibla chetu katika sala ala mtidadi 1000 am Azhar ndo kibla cha waislamu katika elimu kama hukusoma Azhar basi umesomeshwa na aliyetoka Azhar kama mwalimu wako aliyokusomesha hakutoka Azhar basi sheikhu sheikhik min ulama al-Azhar Allah hapa nataka nifahamike kwamba wanachuoni wana fadhila zao ndio mmoja aliwahi kusema akasema in istata'ta fakun 'aliman ukiweza fanya bidii mpaka uwe mwanachuoni wa alim wa in lam tastati' fakun muta'alliman kama huwezi basi kuwa mwanafunzi jisomeshe soma wa in lam tastati' fa ahibbahum kama ukuweza hata kuwa mwanafunzi basi wapende ulama wa in lam tastati' fala tubghidhum kama hukuweza pia kuwapenda angalau usiwabughudhi
angalau usiwachukie. Mwenyezi Mungu awaeke wanachuoni wetu. Alaikum bil ulama falaula al ulama la sara nasu kal bahaim. Kaeni karibu sana na wanachuoni, kama si wao watu wangekuwa kama wanyama, kwa sababu hawa kwa hadithi ya mtume al ulama warathatul anbiya. Ni warithi wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما إنما ورثوا العلم. إليمو ndio iliyorithiwa kutoka kwa bwana mtume Muhammad. Leo tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tufaidike na huu mwezi. Na moja wenyewe wanasema tuko katika high season. Unajua kila kitu kina wakati wake. Vijana wanajua season ya mambo yote. Lakini hii ni season ya khair na baraka. شهر الرحمات البركات هي ni شهر الصدقات شهر المغفرة ni mwezi wa kila aina za baraka. Moja katika mambo ambayo tunatakiwa tustafid nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumelipokuwa na panda mimbar kisa raghima anfu mri'in dakhala ramadhan thumma salakh wa lam yughfar lah. Mtu ambaye Ramadhani imeingia alafu ikatoka, hata makosa yake hakusamehewa, hakufutiwa. Raghima anfuhu. Huyu ameangukia pua. Yani dasa anfuhu turab. Ikiwa utaangukia pua, umedhalilika, umekhasirika, hukupata kitu. Mpaka hapa Ramadhani leo inakwenda ya 13, ina maana wewe hujasamehewa makosa yako. Unasubiri nini? Unajua sisi wanadamu kufanya makosa ni sifa yetu, ni tabia zetu. Na mtume akasema kullu bini adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabu. Wanadamu wote ni wakosa. Lakini wakosa wazuri ni wale wenye kutubu dhambi zao. Wakati ni huu. Wakati ni sasa. Kama sio sasa ni sasa hivi wanasema. Ya ibadi kullukum tudhnibun laylan wa naharan ولا يغفر الذنوب الا انا فاستغفروني اغفر لكم. اي وجوام katika hadith al-Qudsi Allah anasema nyote bidun istithna kullukum, nyote nyote mnanikosea, nyote mnafanya madhambi, nyote mnafanya makosa, na hayo makosa yenu hakuna wa kuyafuta. Uwezi kama ndugu zetu wengine wanasema nimekuja unifutie dhambi zangu, alafu anamkamata anambia nimeshakufutia dhambi, huna madhambi tena. Sisi hatuna wa kutufutia dhambi isipokuwa Allah. Fa wala yaghfiruha illa ana. Allah, mimi ndo mwenye kufuta madhambi hayo. Sasa basi, fastaghfiruni, niombeeni msamaha. Aghfir lakum, na mimi nitawasamehe makosa yenu. Na mwenye msema niombe, we bado umekaa. Jamani, sisi wanadamu mara nyingine tuna shida. Nipige mfano, kaja mtu hapa tunayemjua labda ana kila aina ya khair ya miezi kama tuseme hela nazo. Jamani, nimekuja na nina mafranka hapa, niombeeni tu nini wapi. Alafu unamtizana anambia ukaondoka zako, wewe ni maskini jeuri na unahitaji leo hata iftari pia huna. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya za saum pale amepachika maneno baada ya shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. من هنا أين يمبتشكوا؟ katikati ya aya za siyam kisha Allah akasema uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم إلى آخر الآيات. Lakini hapa katikati kapachika aya kwamba wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu sana. Walimuuliza karibu rabbuna fanunajihi au baidu rabbuna fanunadihi. Allah yuko mbali tupige kelele wakati wa kumuomba au yuko karibu tumuombe tunongone pole pole. Na hapa ndio unaona ile tofauti ya maswali yote alikuwa akiulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayasalunaka anil mahid qul huwa adha. ويسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت الكلى الكواكيو ليزا نبي قل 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 لكن يلي بوليزا يي الله حكوتك حتى كوينا كودينيتا وكسما مين بكم بيتي بحالا فلان فإني قريب سيف قل إني قريب نيكو قريب ناو وكتي وشيدا زاو نهاجا زاو ونيوم بتو نمي من توابا ونيتكيه na mimi nitawapa. Allah hakutaka ukaribu wake na sisi wakati tunapomhitajia kuwe kuna shida za kumfikia. Na ili wewe ukikosea uwe wepesi wa kwenda kwake na kurudi kwake. Na yabsutu yadahu billayli liyatuba musiu'un nahar wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musiu'un layli hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Aliyefanya makosa usiku Allah anamsubiri asubuhi na mchana. Aliyefanya makosa mchana Allah anamsubiri wakati wote yuko katika kuwasubiri wewe na mimi katika wale waliofanya makosa na madhambi. Niombeeni. Ndio mmoja kisa la tasalanna bunayya adam hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allah yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina tasalhu yaghdabu. Yule ambaye mlangoni kwake hakuna bawabu, hakuna security, hakuna askari wa kusema sasa hivi wakati yuko busy, sasa hivi si wakati wake, nyi mna wakati wenu. Kwa binadamu ndio utayapata hayo. Ukifika utaambia mzee amelala, msubiri kwanza amke. Ukifika utaambia mzee yuko busy sana, leo siku ya kuwaona wajane, leo sio siku ya kuwaona wanaume. Leo sio siku ya kumuona mtu kabisa. Leo ana stress nyingi mzee, hataki chochote, atawatukana. Hizo zote ziko kwetu sisi wanadamu madhaifu. Lakini mlango wa Allah uko wazi siku zote. Na sio hivyo tu. Allah ana huruma kwetu kuliko kitu chochote kingine unachokijua wewe chenye huruma katika viumbe vyake. Kuna mwenye huruma kuliko mama aliyekuzaa? Hadithi ya Bukhari na Muslim. سيدنا عمر بن الخطاب نسيما جاء النبي صلى الله عليه وسلم بسبي تم يلكوجا نهوا متيكا وكيفيتا نسيما كتك هي سبي كوريكوا نمونامكي تسعى أنا كوين حكونا كتك هيفي حتى وجدت صبيا. Huyu mwanamke katika kwenda mbio kwake kutafuta tukamuona na paparika mpaka akenda kaonana na mtoto. Tukamuona alivomuona amebadilika, amemchukua, amembeba, amemweka kifuani kwake, akaanza kumnyonyesha. Zile huruma na ile image tuliyoiona pale, tukaona huruma za hali ya juu kwa mama juu ya mwanawe. Mtume akatuuliza swali. Atarauna anna hadhihi almar'ata tattarahu ابنها في النار. أترون أن هذه المرأة طارحة ابنه في النار ابنها في النار. نمونا كم بقول ماما نزا كم توبا مناوى متوني ونوليزا مصاحبة أتم توبا متوني ويو أشلي أمبالي متوني حتى كم توبا أرذيني هم توبي مسكام بيا بس. فالله أرحم بعباده من هذه المرأة بولدها. Basi Mwenyezi Mungu ana huruma sana kwa mja wake kuliko huyu mama alivyokuwa na huruma kwa mtoto wake. Utakapojua hilo, inna Allah arhamu bika minka. Allah ana huruma na wewe hata kuliko wewe mwenyewe ulivyo na huruma juu ya nafsi yako. Si wewe unajihurumia pia?
Unajitizama hali yako mara nyingine unasema nimeangalia nafsi yangu, hali yangu, najihurumia mwenyewe, siwezi kwenda. Basi Allah ana huruma na wewe kuliko unavyojihurumia wewe mwenyewe nafsi yako. Fa in'amul walidain hakuna baada in'amillah, katika khalqillah in'amul walidain ni kubwa. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Baada in'am Allah, huwezi ukapata mtu mwenye kukujali, kukukea, kukuangalia vizuri kama wazazi wako, mwenye huruma nawe, kwa sababu Allah hataki chochote kutoka kwako. Hata hizi ibada usifikiri kwamba zinamfaa, zinakufaa mwenyewe. Ukiambiwa funga usifikiri yananufaika kwamba usipofunga ufalme wake utadondoka, zinakufaa wenyewe. Wa antasumu khairul lakum, khairul lillah, khairul lakum, hizi ni khairu zenu wenyewe. Hii inarudi kwenu. Na mama na baba, katika viumbe hakuna baba kwamba anakulea wewe ili yeye apate faida yoyote. Anataka mwanangu aje apate better future, bright future, kwa sababu uishi vizuri, ukae vizuri, usiumwe. Mama ana hiari, mara nyingine angekuwa anawezekana kuchukua maradhi yako wewe akayabeba yeye, basi angekuvua ili wewe uendelee kwa. Hizo ndo rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Arhamu bina hata indama naasi, anatuhurumia mpaka pale tunapokuwa tunamuasi. Na mmoja katika ulama anasema Allah wakati unamuasi wewe anakupa neema aina sita. Kuna mambo sita Allah anakupa wewe mwenye hujui. La kwanza kwamba ni halim, amekuwa mpole kwako. لو اراد لقسم ظهرك عندما تعصي, amekuwa mpole na ingelikuwa anataka angekuvunja uti wako wa mgongo akakuulia mbali. Sasa kwambia mja wangu, mimi nimesema wala taqrabu zina, wewe ndio unakwenda tena unaisafiria mara nyingine, tena unaitafuta kwa hali na mali kwa nguvu zote. Basi pale unapokifanya kile kitendo angekuulia mbali Allah, lakini nini yahlumu alayka, amekuwa na upole juu yako. Wewe unasema una enjoy na yeye hakufanyi chochote. Hiyo ya kwanza. Anasema ya pili, yun'imullahu alaik, ndani ya matendo unayoyatenda machafu, yunzilullahu alaika ni'am, Allah anakupa neema. Neema unaona, una nguvu, una afya, una siha. Hayo machafu unayoyafanya, ingekuwa huna nguvu, huna siha, huna afya, usingeyasafiria, usingeyaendea, usingeweza hata kuyafanya. Usingeweza. Siha yako ndo imekughuri mpaka ukenda ukalewa. Ungekuwa uko kitandani mahatuti ungetafuta ulevi. Si miguu yako hii alokupa Allah ndo ilikupeleka. Si macho haya alokupa Allah ndo yalokuonyesha yakakupeleka. Angalia neema ngapi anakupa. Ndani ya unamwasi na neema anakupa, bado unapumua. Allah si ange block hizo pumzi. Mkupua huo ukablock mara moja wewe ukakata kabisa wakati wa kumuasi, lakini unamuasi huku unapumua vizuri. Lakini pia kitu kingine, annahu yasturuka jalla jalalu, Allah nakustiri. Unayafanya mambo ya kupwa na ya kujaa. Kiswahili cha kwetu, yani kupwa ni yale maji yakishaanza kutoka baharini, kujaa yake, yani wewe una madogo na makubwa. Tuna mengi tunafanya, na lau Allah angeyakashif kila mmoja akayaona ya mwenzake, la maja lasna, tusingekaa pamoja. La maja lasa ahadun ahada, ingekuwa yale machafu tunayoyafanya yanatoa harufu. Ingekuwa yale madhambi tunayoyafanya tunaandikwa na alama. Lakini ya Allah anatustiri. Tukionana bado tunaonana watu wazuri, malaika. Naam. Na mara nyingine mtu mbaya kweli kweli kwako wewe pia humjui. Malakun karimun fi madharihi shaitanur rajimun fi makhbari au fi makhbaihi. Inakuwa hivyo wanadamu, lakini subhanallah, maasi na madhambi Allah natustiri, sitara kubwa. Kwa hiyo amekuwa halim,
amekuwa munhim, amekuwa sitir. Nani ya kitendo kimoja hicho hicho, lakini anakusitiri. Lakini kitu cha nne, wakati wewe unafanya dhambi zako, annahu yaftahu laka abwaba tauba. Milango ya toba yote anakufungulia. Anakuambia hii iko wazi kwa ajili yako. Kama ni mchana anakufungulia usiku, na kama usiku anakufungulia wakati wowote tena, bila ya kukuambia kuna sharti fulani. Ukitaka wewe utubu kwangu, basi itabidi uende zako Maka, kule kwenye mji mtukufu. Au uende zako siku ya Hija, hata nyumbani kwako, rudi kwa Allah. Hata msikitini kwako, rudi kwa Allah. Hata shambani kwako, rudi kwa Allah. Milango ya toba iko wazi. Tena Mtume anatuambia, ma lam yugharghir. Yani mlango huo uko wazi maadamu roho haijafika nafasi yake ya mwisho. Wewe wakati wote unarudi kwa Allah. Fataha Allahu alayka abwaba tauba. Milango ya toba iko wazi. Naam. Ndio maana nasema walladhina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا إلا من تاب حتى كيتوب اتسامحوا مكوسا yake kwa hiyo yaftahu alay yaftahu lak abwab at-tauba milango ya toba mekufungulia Allah uko wazi na jambo lingine Allah subhanahu wa ta'ala yubaddilu Allah sayiatika hasanat. Yani hayo maasi na makosa yako, Allah na ya change na ya badilisha, ya na kuwa mema na mazuri. Ndwa katika hiyo hiyo aya yasema, illa man taba wa amana wa amila amala saliha. Ulaika. Sama yubadilu Allahu sayiatihim hasanat. Hawo watabadilishiwa. Maasi, makosa, madhambi yao, ya takuwa ni mathawabu chungu nzima. Kitu cha mwisho katika na ya masita na zokupa Allah, asema Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbuk, anakupenda. Kwa nini nasema yuhibbu tawabin? Allah anawapenda wenye kutubu. Kwa ndugu yangu, hii nafasi yako Mwenyezi Mungu amekupa, amekupa uwezo, mdomo unao, nafasi unayo, hususan hii Ramadhani. Na maana dua kubwa tunaomba, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ndio ilofundishwa wakati Bibi Aisha namuuliza Mtume, nikiyakinisha kwamba Lailatul Qadri labda ndo madhanna leo hii, nifanye nini, niseme nini? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hakuna celebration kubwa kama mtu kusamehewa makosa yake na madhambi yake. Kwa hiyo tutumie vizuri ndugu zangu Ramadhani, iwe ni kafara talisayiati, na kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mimi naona haya kuongea mbele ya wazee, na huyu Sheikh Nabat ni Azhari vile vile, wanachuoni wakubwa, mmekosa adabu kuzungumza mbele ya watu kwa hakika. Lakini sisi tumefundishwa na wazee wetu na walimu wetu, wasema imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab. Imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab. Yani kufuata amri ni bora kuliko kufuata adabu. Lakini pia mimi naweza nikasema suluku al-adabi khairu min imtithali al-amri. Ikaenda vice versa. Kufuata adabu ni bora kuliko kufuata amri. Na yote inawezekana. Labda niwaambie vijana wadogo talabatul ilm, nini maana yake imtithalul amr? Kufuata amri, kuisikiliza amri, khairun, ni bora min suluki aladab kuliko kufuata adab. Sheikh Nabati kaniita hapa, njoo Osman Maalim ongee na Waislamu wa Burundi, hii ni amri kanipa. Sasa mimi kunyanyuka kuongea nanyi ni kufuata amri. Na adabu yangu, kwa sababu yeye ni mkubwa kielimu kwangu na kiumri na hawa waliokuepo, adabu yangu hainipi mimi kuongea mbele ya watu wenye adabu nikajifanya mimi ndo muongeaje, wao wanasikiliza. Adabu hainipi hivyo. Lakini nimesema kufuata amri ni bora kuliko kufuata adabu. Kwamba mimi mdogo wao siwezi kuongea mbele yao, ni kufuata adabu, lakini nimefuata amri.
lakini pia kufuata adabu, mara nyingine inawezekana ikawa vizuri. Simama Uthman Maalim tulie khutba, sisimami. Kwa nini? Kwa sababu nitakuwa nimekosa adabu kusimama mbele ya wakubwa, mbele ya wanachuoni hawa. Ni kama kule kwetu tuna mfano, tunasema ni kupeleka zile karafu Pemba. Unajua Pemba, kisiwa cha moja katika visiwa vya Unguja, kina produce zile karafu kwa wingi. Sasa we utokeza kwa Bujumbura uwapeleke wao karafu. Umefahamu? Yaani tisqaina au suqa. Kwenda kuuza maji katika kisiwa ambacho wao ndo yusaddiruna alma. Ndio mimi kuongea mbele ya azahira. Mwenyezi Mungu awaeke machuoni hapa tupate faida kwao kila wakati. Sheikh Nabat nimemaliza. Nataka angalau Sheikh mmoja katika wanachuoni wa Azhar nipate kidogo kusikia. Firdaus Media, the world is watching.